kama Kiberenge nasema hivi, ninapinga hiyo impeachment kwa dhati na kwa roho yangu yote, kwa sababu katiba ya Kenya inasema katika article number 150 sub article 1 inasema the deputy president may be impeached on the grounds of mental incapacity or inability to perform the functions of the office of the deputy president. That is the constitution of Kenya, article number 150 sub article 1. Kama ni wabaya wote. Kama ni wazuri wote. Haiwezi kuwa mmoja aende, mmoja abaki. Wote waende. Wote wafanye nini? Waende. Na kama waendi wote, Gachagua asiende. Kama waendi wote, Gachagua asiende. Hiyo ndio msimamo wangu. Na hiyo ndio msimamo inafaa tukue nayo kama wananchi. Kwa sababu hii serikali yote ni serikali mbovu. Kama ni kuenda inafaa iende yo. Kama ni kubaki ibaki yo. Yote. Kwa sababu zile grounds ambazo wanataka kuimpeach nazo Gachagua sio grounds ya corruption. Sio grounds ya nepotism. Sio grounds ya wizi. Ni grounds ya siasa ya 2027. It is purely 2027 arrangement. It is not an inability to perform the functions of the office of the deputy president. It is not it is not on the grounds of mental incapacity. It is on the grounds of men of 2027 calculation. Na ndio hiyo 2027 calculation imeanza huko kwa mlima, wanatoa wanachagua Kithure Kindiki kingpin kukaunta nani? Gachagua. So hizo vitu za mlima Kenya ndio wanataka watuletee kwa bunge. That is not a national issue. Na haihusu Waluya, haihusu Wajaluo, haihusu Wakisii. Shida za Mount Kenya zisiletwe kwa bunge, kusuluhishiwa kwa bunge ya Kenya. Kama ni kwenda waende kabisa. Wasuluhishe huko. Wasituletee hiyo impeachment hapo. Na kama ni impeachment, hawa bunge wa Kenya kama wanataka kuimpeach mtu, waanze na Ruto on the capacity there are various grounds to impeach President William Samoei Ruto, but wabunge hawajafanya hivyo. Grounds of violation of the constitution of Kenya, grounds of tribalism, grounds of corruption, there are very many grounds to impeach Ruto, both Ruto and Gachagua. Kama ni kuimpeach mmoja kulingana na mujibu wa katiba ya Kenya. Jambo langu la pili ni mambo ya Social Health Insurance Fund ambayo sasa tunaita SHIF. SHIF ni mpango mzuri kama inaweza kuwa implemented. The only problem I have with the SHIF is that ule mtu ambaye analetwa pale SHIF kumanage SHIF ni mtu ambaye ametoka kwa Amaco Insurance Company. And all of you know the owner of Amaco Insurance Company. Mbona wanalete mtu wa Amaco kumanage SHIF? SHIF is a very good plan. If you read it, it is well detailed. It is a very good plan. Inaitwa Social Health Insurance Fund to be managed by the Social Health Insurance Authority. Social Health Authority, SHA. Na ukisoma hiyo mpango vizuri, utaona kuna vitu kama things that are catered in SHIF. Ni vitu kama wamama kuzaa. Normal delivery inachukua 10,000. Ile tunaita cesarean section, mtu anapewa up to 30,000. Vitu kama cancer or terminal diseases, kwa mfano cancer,
inakuwa cut at up to 400,000 for all those cancer services. Hizo tunaita hizo cancer services tunaita chemotherapy, radiotherapy na hizo zingine. Zinachukua up to mtu anapewa up to 400,000. Kuna vitu zingine kama ugonjwa wa sukari, diabetes na hizo ugonjwa zingine ambazo mtu anakuwa outpatient. Unajua ukiwa na magonjwa kama sukari, alishas, hizo haukui admitted, you are served as an outpatient. Hizo ugonjwa zina mtu anapewa up to 70,000 per year for those services. Na zingine kama kidney ambazo mtu anapewa up to 400,000 per month for kidney, for those services we call oncology services for kidney, ambazo ni dialysis na services zingine, oncology services. Na kuna katika hiyo mpango wa SHIF kuna kitu inaitwa critical diseases fund, critical diseases fund, ambayo ukisha exhaust, ume exhaust kadi yako ya social health insurance fund malipo, ukisha exhaust na bado unahitaji matibabu, una graduate, unaingia into what we call critical illness fund, ambayo sasa serikali inagharamia matibabu yako from there. Kuna watu wengi sana wanakufa for treatable diseases or diseases that can be managed, but they die because they cannot afford, very many people. So hiyo ni mpango mzuri, although the management, we are questioning the management of that plan. That is the thing we are questioning. Alafu jambo langu la mwisho niongee kidogo kuhusu mambo ya shule kuchomeka. Vile speaker amesema, hiyo mambo ambayo tuliona Endarasha na mambo zingine ni kwa sababu we are not investing in school infrastructure in this country. Tuna invest kujenga makanisa kubwa kubwa. Today if one conman starts a church, you know it takes only one conman to start a church, and he will build a very magnificent church, because Kenyans buy hope, Kenyans eat hope, Kenyans do not want wa Kenya atuulizi mambo investment into education, atuulizi mambo investment into health. Wa Kenya tunapenda kuuziwa hope, hope kwamba wachana na hii mambo ya ulimwengu, tafuta ufalme wa mbinguni. Na wa Kenya tumenunua mambo ya hope mpaka unapata shule iwezi jengwa infrastructure. Leo nilikuwa naona hata kwa mitandao somewhere in Elgeyo Marakwet, Ruto has donated to a church, a very big church being built, a magnificent church. But next to it kuna shule ya matope ya primary next to that church. Just imagine, we are building churches instead of building schools and hospitals, because these churches are for self-aggrandizement and sustaining the lives of conmen like kina Bishop Kiuna, ambao ukienda kwa kanisa yake anakuambia receive your healing, receive your healing, receive your healing, alafu yeye anaenda US kukatwa makende na 500 million. Mbona asiseme receive your healing, receive your healing, receive your healing? Na conman mwingine anaitwa Prophet Owor. Yes. Prophet Owor. Ambaye anachukua mikongoji hizi za kutembelea za vilema kwa hospitali, anaomba, anaenda anafanyia vipindi. Unapewa, unaambiwa utapewa 2000 ujifanye kiwete. Unasikia? Alafu nitakuombea useme umepona. Anakuambia receive your healing, receive your healing, unaanguka chini unadanganya umepona. Unapewa 2000. Na yeye mwenyewe
anaenda kufanyiwa knee surgery US. Prophet Owuor, mbona asiseme receive your healing, receive your healing, receive your healing? Asanteni sana, Mungu awabariki. Leo, maybe there was a point of anemia. What was your point of information? Wacha hiyo.